truly. Papa, it's Bishop talking to you. Be fearless. Be fearless. Wengi watafunja radio sao, watafunja TV, they will not believe. Papa, get out of your hiding. Huyo ni mbunge wa Lurambi almaarufu kama Bishop Titus Khamala ambaye ameweza kujitokeza moja kwa moja na kuweza kumuomba kinara wa KUTU Papa Francis Atwoli alikojificha baada ya matokeo ya kiti cha urais kuweza kutolewa aweze kujitokeza. Iweze kukumbuka mpenzi mtazamaji, Papa Francis Atwoli ni mwandani mkuu zaidi wa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye alikuwa anapeperusha bendera ya Azimio la Umoja, na Papa Francis Atwoli alikuwa anamkejeli sana sana Daktari William Samoei Ruto. Unakumbuka sauti hii? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. Mbunge huyo Hamala ameweza kumwambia Papa Francis Atwoli, siasa sio chuki, hata kama matokeo hayakuenda jinsi ambavyo alikuwa ametarajia, anafaa kujitokeza kwa sababu wanaelewa ni siasa tu, bali hakuwa anamaanisha cha ukweli. Papa Francis Atwoli, mpenzi mtazamaji, atakumbukwa sana sana kwa mambo yake ambayo alikuwa anayasema kila wakati, akiwa analeta uchangamfu, akiwa analeta ucheshi zaidi, sauti kama hii ambapo alikuwa anawaambia watu wafanye nini. Amelia kanisani, ilikuwa kwa television Citizen TV, mliona akitoa machozi. Wachunga atajinyonga, wakata miti, sikoi wakata miti, watoa dawa ya panya. Anyway, mpenzi mtazamaji, ni siasa ya mwaka 2022 wengi wetu ambayo hatutaweza kuisahau kwa sababu ilikuwa na vimbwanga machekesho hapa na pale. Kile ambacho tunakuomba kutoka Sam TV, tuzidi kudumisha amani ya swa wakati huu ambapo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga na wasaidizi wake wote wameweza kutwika jukumu mahakama ya upeo almaarufu kama Supreme Court kuweza kung'amua ni nani aliyekuwa mshindi halali. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja. Tafadhali zidi kupiga subscription na rejea na taarifa zingine.